Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, nikukaribisha kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhi, nikukaribisha kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Katika habari yetu ambayo tutakayozungumzia kwa siku ya leo, tutazungumzia kabisa kuhusu vita ambavyo vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano kati ya waasi wa M23 iliweza kuibuka huko Muliro, sio mbali kabisa na huko katika mji wa Katana tangu saa 1 ya asubuhi ya tariki 2 Mei mwaka 2026. Pia tutazungumzia kuhusu mauaji ambayo inayoendelea kuripotiwa katika mji na tarafa letu la Uvira. Kwa sasa wiki moja, vifo vya watu 5 vyaweza kuorozeshwa kutokana tu na shirika la kirahia ambalo liliweza kabisa kutoa ripoti yake tariki 1 Mei mwaka 2026. Na pia tutagusia kuhusu kijana mmoja ambaye alipigwa risasi jioni ya tariki 2 mwezi wa 5 mwaka 2026 pale maeneo ya Kalmabenge, wakati alikuwa kitoka kwenye bajaji na kuweza kupigwa risasi na kufariki hapo hapo. Pia tutakuja kabisa kuzungumza nao kuhusu mafuriko ambayo iliyoripotiwa katika mji wa Uvira, ambapo shirika la kiraia Sosine RDC lilipata nafasi ya kuweza kutembelea pale maeneo ya Kalmabenge. Utakwenda kujua namna gani tulivyozungumza na namna gani baadhi ya raia wengi ambao waliozungumza kupitia televisheni yako Muteba TV. Mimi na wewe mwanzo kabisa hadi mwisho nikukaribisha kuweza kuungana nasi katika habari zetu za kila siku. Nambari yetu ya WhatsApp iko hapo chini, ukiwa na maoni au pendekezo usisite kabisa kutuandikia kwenye nambari yetu ya WhatsApp, tutakwenda kukujibu. Tuanze kabisa na habari hizi za vita ambavyo vinaendelea kuripotiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko maeneo ya Kabare, mapigano makali yaripotiwa katika kijiji cha Lwiro, sio mbali tu na eneo la Katana tangu saa 1 ya asubuhi ya Ijumaa mosi ya tariki 2 Mei mwaka 2026, kati ya wazalendo wakishirikiana na jeshi la FARDC wakitandikana pamoja na M23. Habari hizi tuliweza kuzithibitisha baada tu ya kutaja kuwa majira ya alfajiri mapema kati milio ya risasi ilikwenda kusikika. Wakazi walikuwa tayari wamejifungia ndani ya manyumba na hali ikiwa imeendelea kuzorota. Habari ambazo tulizozipata zataja kuwa kwa sasa majira ya jioni hali ya usalama unaanza kurudi mdogo mdogo, wakati milio ya risasi haiendelei tena kusikika katika maeneo hayo. Lakini habari tunazozipata zinaeleza kuwa kulikuwa na mvutano mkubwa wa kivita, pia sana nzito zilikwenda kusikika katika maeneo hayo. Na tukuje moja kwa moja katika mji wa Uvira, tukujuze kuwa pale maeneo ya Kalmabenge kuna ripotiwa maafa ya kijana mmoja ambaye aliyefariki kwa kupigwa risasi na askari mmoja wa FARDC bila kabisa kumuvizia. Habari zilieleza kuwa askari huyo alikuwa na mabishano na askari mwingine baada ya kutaka kutandika risasi. Askari huyo risasi lilikwenda kumpiga kijana ambaye alikuwa kitoka ndani ya bajaji akitoka kwenye kazi zake za kila siku. Kijana huyo alipoteza maisha hapo hapo. Baada ya hapo, viongozi wa mahali waingilia kati ili kumsaka mwanajeshi huyo ambaye alitekeleza kitendo hicho bila mafanikio. Kijana huyo alifariki hapo hapo. Vyombo vya salama vinaendelea kufanya liwezekanalo ili kubaini na kugundua aliyeendesha kitendo hicho akamatwe na uweze kupelekwa mahakamani. Huku maeneo ya Kalundu yakumbwa na mgogoro wa usalama na ya kibinadamu mara mbili. Manispa ya Kalundu katika jiji la Uvira shuhudiwa kabisa siku ya huzuni kubwa ya tariki 1 Mei mwaka 2026. Pia baadhi ya raia wengi kabisa ambao wanaendelea kuviziwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Tukio hili ambalo lilitajwa kuwa majira ya saa 7, kuna mama ambaye aliyetandikwa risasi pale maeneo ya Kalmabenge, pia wakitaja kuwa mtoto wa miaka 10 aliyefahamika kwa jina la Babu na pia aliweza kupigwa risasi na kuweza kupoteza maisha. Shirika hizo za kiraia likiomba kabisa serikali kuingilia kati ili kabisa kubaini wanaoendesha vitendo hivyo wakamatwe kabisa na waweze kuhukumiwa kulingana na sheria.
Hiyo siku ya tariki 2 mwezi wa 5 mwaka 2026 tulipata nafasi ya kuweza kuungana na shirika la kiraia Sosine RDC ambalo lililotembelea maeneo hayo na kuweza kugundua ili kujua namna gani raia ambao waliokumbwa na hali hiyo pia majanga wanavyoendelea kwa sasa. Tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya raia na kuomba uweze kusikiliza kile ambacho walichokizungumza. Jina langu ni Vianavik binti Shaban. Ndiyo. Tunashukuru kwanza kutupatishia parole. Afu itokea hapa ilikuwa brisk, hatakuwa tunajua. Kwa watu walifika hapa walikuwa nafula manguo. Kwa wengine mavitu yao ilienda na maji. Na wengine tukawaambia mtoke maji wakati Karamabenge anataka vimba tunasikia harufu. Alitoa harufu. Na tuwasikia mtetemeko sasa vile wa ardhi. Ndio tukamwambia alikuwa mmoja watoke wakakimbia, lakini mavitu yao yote ilienda na maji. Ndio leo tunaona shirika la Sosine limekuja kuwatembelea. Labda ujumbe gani unaweza kumpatia ili apelekee viongozi wa serikali? Mimi naomba ujumbe wangu kwa mama coordinator wa Sosine, yeye ndio mama wa mama wote. Maana yeye ana represent wa mama wote, wa sinistre, wa maana sasa vile wa sinistre. Juu wakati maili vimba inakuja, ina devie, inaingia inatungia maparcel. Na tulikimbia. Ni muda chache tukarudia kwa nyumba. Na tukajitahidi kutosha ngine mabuchafu fulani nyingine tuingia mabudogo kwa nyumba. Hii tunalomba kwa mama yetu pale kuna kutusemea kwa wakubwa viongozi wetu. Viongozi wetu. Mama yetu apeleke ujumbe na malalamiko yetu. Waendelee kutuendelesha sasa hivi msingi kwa hapa iendelee mpaka chini. Ili kwa kuweza kutusove na sie kesho wala kesho yake hii mafaka isiendelee kufanyika. Jeshi tunalomba mama yetu wende tutetee kwa wakuu viongozi wetu. Sasa vile wewe mama president wa societe civile. Wende utoe malalamiko tumerudilia tena. Njoo nilikuwa napata nizungumzie hili. Kwa sababu wengine walikimbia lakini sisi tulirudia kwa nyumba. Kwa sababu wa sinistre na wengine wa sinistre wao kikimbia vile hata tuandika sie wanaandika watu wengine wenyewe hawako concerne magumu kama hii. Banda wa mbali wanatoka sio tuko kumaya tunapokuwa na dalili. Ndio tualilia mama yetu. Na wenye waliingiliwa na manyumba walikimbilia wapi? Huko wenyewe walikimbia huko mahali kimbia huko Yulu na taarifa sinyali ende. Sasa walikuwa wanasoma muziki wa supi wasaidia mwi nyumba hii. Mule ndani pale chini. Walikimbia nao walienda Runingu wa mwi mlango ya hapa. Sisi tulijikotea tulivusha tu mchanga ilikuwa tele mwi kiwanja hapa. Kisha vitio tunavitupa momai. Ndio vituko tunatoa malalamiko yetu kwa mama yetu coordinatrice wetu. Bangalie chini ya kilalo kama pale ngambo ya pili pale watatupandisha tena msingi Yulu kwenye gouvernement yetu mama yetu huko mama. Baendeleshe msingi mpaka kule chini kumaunganio ya laki. Ndio tulisaidia msingi hapa na majoro mpoina ule nani Michel ndio alisaidia pale. Ingekuwa hii kipande ya msingi hata tuteseka kabisa. Kie bote katuko. Mama yetu tunakulilia wewe tusaidie sana. Hii hali ilitokea jana tulikuwa hapa tukaona Kalimabenge na Yala. Seli Yala ilitufikia kwa nyumba. Na watu walikuwa hapa walikimbia kwa kuona ajali zetu tulikuwa tunaona she tulishimama kwa naangalia ngambo ya juu kulitoka maiti moya mama moya tuliona kama mama tulimuona kufura alikuwa mkufanya hivi ya pili tukaona kisanduku kinapita kinashuka ngambo ya pili ya Nyamianda kulitoka maiti ya mtoto nyumba moja tu tuko bajirani maana Kilibula Kalimabenge ni mipaka nyoya tugabua ngambo pale kulitoka maiti ya mtoto manyumba yote ya ngambo ya kule iliala maji na shie wote tulifikiwa na maji ngambo ya huko. Na ujumbe gani unaweza kutoa kwa serikali ya Kongo? Kwa serikali ya Kongo mimi natoa ujumbe, tunashukuru kwa kututembelea. Serikali yote tuko tunaona na tufikia, tuliona maire de la ville, tuliona gouverneur, tuliona watu walitufikia hapa. Tunashukuru kwa kuwa walikumbuka watu ya Kilibula kama nabo bana tembelewaka. Mimi natolea mama Kordo sasa vile mama mzazi wa watu aangalie gisi ataweza kututetea ngambo ya misaada na shetu tunaiomba. Aangalie tunakuomba mama utuangalie. Hao ni wakaaji wa pale maeneo ya Nyamianda ambao walikumbana na janga hilo. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Mama Mariamu Mamandaga Obashimbi akiwa mratibu wa Sosine RDC na kuomba naye pia uweze kusikiliza kile ambacho alichokizungumza. Asante. Kwa majina naitwa Mariamu Benjamin, mratibu wa shirika jipa la kiraia Sosine Asigle. Leo ni tariki 2 kumeshuhudiwa maafa kupitia mafuriko ambayo yamepatikana hapa mjini Uvira. Labda ungetuambia umeona nini na umeshuhudia nini? Mimi kama mwanashirika
wa shirika la kiraia ambacho kimetuma nimefika siku ya leo hapa ya tariki 2 ya mwezi wa 5 ni kisha kusikia kama mto Kalimabenge umejaa, umeleta mafuriko mengi, umeharibu vitu vya watu, imebeba vitu kadhaa wa kadhaa, na sisi kama raia, sisi kama shirika la kiraia, kazi yetu ni jicho ya raia kwenda kuchungulia ni kipi ambacho kinaendelea ile sehemu ambao watu wanalalamika. Ni kutaka kusema ya kwamba mto Kalimabenge hii ni ya mara ya 3 inafanya mafuriko. Mto Kalimabenge ilifanya mafuriko ilikuwa 2021, ikarudi mafuriko yangine ilikuwa 2023 na leo tuko 2026. Ni kusema ya kwamba mto Kalimabenge ni mto ambao unavimbaga mara kwa mara. Mimi kama mwanashirika, aidha sisi kama wanashirika wa kiraia, tuna interpele serikali yetu yote ya Kongo pa Kinshasa ijue kama mto Kalimabenge imebeba watu, imebeba vitu, imeharibisha. Kwa hiyo tunajiadrese kwa gouvernement central ishuke kabisa Dali Media ije ijenge hii mto Kalimabenge. Sisi kama shirika za kiraia tungelipendelea huyu mto Kalimabenge wa ujengeye kulotire kuanzia kusieje yayo ambayo natokaga mpaka kulaki Tanganyika, ili watu waishi kwa usalama, ili itakapokuwa ina vimba hiza kujaa isiwe inabeba watu. Imebeba watu kadhaa wa kadhaa, imebeba wa mama, imebeba wa baba, imebeba hata watoto wadogo wenye walikuwa wanafua, na baadhi ya manyumba wameharibikiwa na vitu vyote ambao wanaishi Zanzibar na hii mto Kalimabenge. Kwa hiyo umeshuhudia watu wangapi ambao wamepoteza maisha? Ni kusema ya kwamba sisi kama Sosime hatujakuwa na effective yenye iko imara ya watu walikufa, ila wenye walikufa ni wengi na kuna maiti ambazo hazijaonekana. Ni kusema sisi kama shirika la kiraia la Sosime tutaendelea kufanya utafiti mpaka gisi tutajua ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha yao. Ndio, tuende kwa swala la kiraje. Sio mara ya kwanza mtoni wa Mlongo ulifanya maafa na watu wengi wakafariki na pia vitu vingi vikapotea, na mmefanya madeklarasio lakini mpaka sasa haijafanyika kiraje, na leo tena ni mara nyingine tena ya mto wa Kalimabenge. Je, mnaona kwamba mtafua dafu, serikali itawasikia? Mimi kama mratibu wa shirika la kiraia ni kusema ya kwamba hatutachoka kuambia serikali, sababu serikali ndio serikali yetu, hatuna nyingine serikali kinyume na hii. Tutaendelea kupiga kelele mpaka serikali ijue kama raia iko na haki ya kuishi kwa usalama, kwa amani. Unavyoona wakati Mulongwe aliripukaka naye hivyo hivyo tulilalamikaka, tukalalamika. Kulikuwa baadhi ya wabunge wakina Rumota walitaka mamashini wakafanya kiraje, ingawa mtu kitaka kujaa hauangalaki na kuangalia, lakini sisi kama shirika la kiraia tutaendelea tu kujiadrese kwa serikali, sababu kuna kile kinashindaka serikali. Serikali kisema sema itie miguu mwa hii mito ya Uvira ambao huwa inayala mara kwa mara, solution itapatikana. Sababu serikali ninavyoamini hakuna kile kinashindaka serikali. Itukumbuke sisi raia ya Uvira. Uvira yote ni wasinistre. Ukienda Kasenga ni wasinistre, ukienda Mulongo ni wasinistre, na Kalimabenge leo ni wasinistre. Wapi raia taishi? Raia ina imani ya kuishi. Tunaomba serikali iingize miguu mumito ya Uvira. Ndio Mariamu, umesema kwamba kuna baadhi ya wale ambao wamehama nyumba zao na vitu vingi vimeenda, na wengi wameenda kwa nyumba za karibu na wengine wameenda kwenye mashule. Labda unaomba nini sasa kwa serikali ama kwa mashirika za kiutu kutoa msaada haraka kwa zile jamaa ambazo wamepoteza vitu vyote vya nyumba? Kweli sisi mimi kama mratibu wa shirika la kiraia ninaomba zile mashirika za kiutu na serikali ifanyavyo haraka. Kama gisi tumeshatoka kusema kama hakuna chenye kinashindaka serikali. Ikisema mimi serikali ninataka kutenda, inatendaka kwa dakika. Sisi kama Sosime tunajiadrese tu kwa serikali na shirika za kiraia, ifike hii eneo ifanye control generale kwa kila nyumba yoyote ile yenye ilipata mafuriko. Wengi kwa leo hawana sahani, wengi hawana nafasi ya kulala, wengi hawana hata nafasi ya kulalisha watoto wachanga ambao tumewaona mbele yetu wako pale. Kwa hiyo shirika za kiraia ijikaze tu, shirika za kiutu ijikaze tu leo hii a partir ya leo le 20
ifike hapa ifanye descente, iandike tena bila ubaguzi wa rangi na kabila, sababu huwa mara mingi shirika za kiraia zikiandika inaachaga bayandrua inaenda andika wenyewe kupata mafuriko. Hii moja tunajiadrese kabisa mchana kutwa iandike bayandrua wale waliendewa na vitu mbalimbali na vitu vidogo vidogo wa manyumba. Mariamu, tunakushukuru. Asante. Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa ya Jean-Vie Emmanuel Kaluya. La ziada sina, nikutakia asubuhi njema na mchana mwema kwako kupitia televisheni yako Muteba TV. Kwaherini.